ada what between my work and passing through. What else? Let's go stronger, so let's get me. Ania kwa msani. Chandika zina lako na the rude guy, I mean, he assumed that kind. Imagine. Can you please explain to me the rule of that? Because when you apply it, you take good pictures. That's a pretty good question, but we are still in the baby steps. So once tumefika hapo, tutaweza kutackle, si ni sawa? The season has been great, and I don't know. Anyone with maybe a testimonial, kitu ka hiyo, what have you so far gained in terms of court class, camera? Mtu yote? Eriko. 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 Been your classmate for the last 3 months. Naweza sema IYF imenifunza mengi. Namkumbuka best yangu hapa lesson ya kwanza alizanga rule of thirds. Si wote tukaona ni kama hiyo ni miungu. Naweza sema nashukuru sana IYF imetufunza mengi for the last 3 months. So pia sikuwa naamini kama kuna masomo ya bure nikikuja hapa. At least hiyo time nipewa hiyo flyer kwa nadhani kama hizo ni story tu za jaba. But for now, as I'm again, I guess pia nyuma again, no? Yeah. Sasa at least ukipoa kamera unaweza jua kushoot angle fulani. Unaonya tu tulikuwa tunashika kamera tu naambia mtu simama tu hapo nikupige picha. At least for now unaweza ambia mtu bana light iko huko wewe soka huko. Si hapo ni hapo. So otherwise just nasema tu asante kwa Mungu. Pia tumejuana nimekuwa na mabeste wengi hapa kama kina Joshua hapa. Na time pia nilikuwa nimesema hii kitu bwana nikasiwezani but jamani nipiga tu word akani encourage and kwa hapa pia best yangu mwingine hapa Vanessa.
I'm trying.